Leo ni Jumapili ya maombi, na Mungu amenisukuma kwa njia ya Roho Mtakatifu nizungumzie tena juu ya umuhimu wa maombezi. Nimeshawahi kusema hapa kuna tofauti kati ya maombi na maombezi. Tunapoomba tunakwenda mbele za Mungu kwa ajili yetu, lakini tunapofanya maombezi tunakwenda mbele za Mungu kwa ajili ya watu wengine. Hallelujah. So there is difference between praying and intercession. When we pray, we go before God for us. But when we intercede, we go before God for others. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tutazungumzia kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya wengine. Na mwisho tutawaombea watu ambao Mungu au Roho Mtakatifu atakuwa ametupa majina yao. Kadiri nitakapokuwa ninaendelea, Roho Mtakatifu atakupa jina la mtu au familia ama mchungaji. Atakupa jina la mtu ambaye wiki hii yote utakwenda kumuombea. Amina watu wa Bwana. Inawezekana yuko hapa kanisani, ni binti wa kanisani au ni kijana wa kanisani au ni mama wa kanisani, inawezekana yuko nje huko. Andiko letu linatoka kutoka sura ya 32 mstari wa 14. Kutoka 32 mstari wa 14 inasema, na Bwana akaughairi ule uovu aliyosema ya kwamba atawatenda watu wake. Kutoka sura ya 32 mstari wa 14. In fact, kwenye English Bible it says the Lord repented of evil he planned to do to his people. Lakini kwenye Kiswahili nasema Bwana akaughairi ule uovu aliosema ya kwamba atawatenda watu wake. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya maneno haya. Tunapokwenda kuyatafakari, Roho Mtakatifu tusaidie kuelewa na kuyatendea kazi. Katika jina lako takatifu tumeomba. Amen. Mazingira ya andiko hili ambalo ni moja kati ya maandiko tata, andiko linalosema Mungu akaughairi, na kwenye Biblia ya Kiingereza inasema akatubu. God repented of the evil. Mungu akatubu. Sasa ili uweze kujua hii ni maana gani, kwa nini Mungu anatubu? Hivi inawezekana Mungu kweli akatubu? Ni lazima urudi nyuma na kuangalia mazingira ya andiko hilo. Na historia au story hii inaanzia sura 24 mstari wa 12, wakati Mungu alipomwita Musa akamwambia njoo huku juu mlimani ili akampe mbao ambazo zitakuwa zimeandikwa sheria na amri, ili kisha yeye sasa aende akawafundishe watu. Kwa nini Mungu anatoa sheria wakati huu? Nataka turudi nyuma kidogo. Wayahudi hawa walikaa Misri kwa miaka 400 wakiwa watumwa. Na walipokuwa watumwa, waliishi maisha yao kufuata sheria na taratibu za Misri. Nakumbuka waliingia, wala si kama taifa, waliingia Misri wakiwa familia. Alianza Yusufu, baadaye akaenda mzee Yakobo, baadaye wakawa watu 70. Lakini sasa wanatoka Misri sio kama familia tena, wanatoka kama kabila. Lakini ukweli Mungu yuko kwenye mchakato wa kuwafibu zitakazowasaidia katika mahusiano ya aina mbili. Mahusiano ya kwanza ni mahusiano kati yao na Mungu, ambayo tunaita kwa Kiingereza vertical relationship. Mahusiano kati yao na Mungu. Lakini pili, sheria zile zingewasaidia katika mahusiano katikati yao wao wenyewe. Nimeshakutana na watu ambao ukweli utawaona kana kwamba wana uhusiano mzuri sana na Mungu, lakini ukianza kushirikiana nao unapata tabu.
wanashirikiana na Mungu, wanampenda Mungu, lakini kwenye uhusiano kati yao na wenzao ni tabu. Kwenye ibada ya Kiingereza nikasema some people are too holy to have relationship with them. Yani kuna watu ni watakatifu mno kiasi kwamba kuwa na ushirika nao ni kazi. Na Mungu anashangaa, kwa sababu kwenye Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20 Biblia inaniambia hivi: mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake. Ukisema wewe unampenda Mungu lakini wakati huo huo unamchukia ndugu yako, Biblia inasema hivi, huyo mtu ni mwongo. Kwa nini? Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Hebu naomba nisaidie kumwambia jirani yako, naomba unipende mimi kwanza hata kabla ya Mungu, maana unaniona. Jamani, amina watu wa Bwana. Mwambie ukishindwa kunipenda mimi, maana yake kwa kweli hata huyo Mungu humjui. Kwa sababu Mungu si tu ana upendo, lakini jina la Mungu ni upendo. Jamani, amina watu wa Bwana. Unaweza kumpigia Mungu makofi ya shukrani. Kwa hiyo Mungu anamwita Musa mlimani. Na alipomwita Musa alifanya mambo mawili. Tunapokwenda kuna masomo mengi hapo tutakuwa tunayaangalia kwa haraka haraka, muda ututoshi. Lakini jambo la kwanza alilolifanya Musa, akamchukua Yoshua. Na sura ile ya 24 mstari wa 13 unasema Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Musa akapanda mlimani kwa Mungu. Naomba unisikilize mtu wa Mungu. Yoshua baadaye alikuja kuwa mtu mkubwa sana wa Mungu. Lakini katika stage hii Biblia inasema Yoshua alikuwa mtumishi wa Musa. Maana yake ni kwamba kuna wakati hata kabla ya kumtumikia Mungu tutapaswa tukae chini ya watu. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Paulo kabla hajamtumikia Mungu alikaa chini ya Anania, si kama unajua. Timotheo kabla hajamtumikia Mungu alikaa chini ya Paulo. Yoshua baadaye alikuja kuwa mtu mkubwa sana wa Mungu, lakini at this stage alikuwa chini ya Musa. Naomba nisaidie kumuuliza jirani yako, Musa wako ni nani? Jambo la pili alilolifanya kule mlimani, ameenda na Yoshua chini, akamwacha Haruni na Huri. Mstari wa 14 akawaambia hao wazee, tungojeni hapa mpaka tutakaporudi kwenu, na tazameni Haruni na Huri wapo pamoja nanyi, kila mtu aliye na neno na awaende. Kwa hiyo mpaka hapo umepata picha. Huku ndio kungelikuwa mlima Sinai. Musa na Yoshua wako juu mlimani. Huko ndio ingelikuwa bondeni. Huko Haruni na Huri amebaki na watu. Mpaka hapo tumefahamiana watu wa Mungu. Kama tumefahamiana, hebu nipungie mkono namna hii. Good. Sasa tatizo likatokea. Musa hakuwaambia ya kwamba anakwenda kukaa siku ngapi. Kwa nini hakuambia kwamba anakwenda siku ngapi? Kwa sababu hata yeye hakuwa anajua atakwenda kukaa siku ngapi. Mungu alimuita akamwambia njoo mlimani. Musa hakuwa na muda wa kumuuliza, "Oh Mungu, nitakaa siku ngapi?" No. Alitii akaenda. Kwa hiyo hakujua. Rafiki yangu mmoja aliniambia, "Nina changamoto kubwa sana kwenye huduma, nataka nifunge siku 40 bila kula wala kunywa." Nikamwambia, "Nitakuja kuhudhuria maziko yako." Mungu atakuwa amekujibu ukiwa mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ilikuwa ni supernatural fast. Ilikuwa sio funga ambayo Musa aliipanga, hapana. Na nataka nikwambie kitu kimoja, ukiwa mbele za Mungu njaa hakuna, wasiwasi hakuna, mashaka hakuna, uko mbele za Mungu. Jamani, amina watu wa Bwana. Ndio maana Daudi mahali fulani anasema, "Natamani nikae uweponi mwake siku zote za maisha yangu." Mzee Eli alipoona ya kwamba utukufu wa Mungu unaondoka akafa, na binti yake alikuwa anajifungua, Biblia inasema ya kwamba na yeye akafa, akamwita yule mtoto Ichabod, the glory of God
has departed. Maana yake utukufu wa Mungu umefanya nini jamani? Umeondoka. Ukiwa mbele za Bwana hakuna njaa. Ukiwa mbele za Bwana hakuna wasiwasi, hakuna mashaka. Jamani amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Kwa hiyo kule juu hawakuwa na shida. Yoshua na Musa wako mbele za nani jamani? Za Bwana. Kama Mungu amekuongoza kufunga hizo siku 40 ni sawa. Lakini katika hali ya kawaida ukikaa siku 40 unakufa. Bila kula wala kunywa unafanya nini? Unakufa. Kwa hiyo lazima uongozwe na Roho. Kama Mungu amesema na wewe ufunge siku 40, njoo kwanza tushauriane. Jamani amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Njoo kwanza tufanye nini? Mwambie jirani yako unataka kufunga siku 40 kama uone mchungaji kwanza. Lakini kama unaona vipi sawa, endelea. Hawa walikuwa katika uwepo wa Bwana. Muwe mnasoma maandiko na kuelewa vizuri. Hakupanga Musa. No. Hakujua atakaa siku ngapi. No. Lakini kwa sababu walikuwa katika uwepo wa Bwana, hata angekaa siku 100 kusingekuwa na shida. Hebu niitikie amina nyumbani mwa Bwana. Lakini kule chini, kwa sababu hakukuwa na uwepo wa Mungu, kulikuwa kuna shida. Ukisoma sasa mstari wa 32 wa kitabu hicho hicho cha Kutoka, unaona kule juu hakuna shida, lakini chini shida inaanza. Biblia inaniambia hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo alitutoa katika nchi ya Misri, hatujui yaliyo mpata. Unasikia hilo ombi? Katufanyizie miungu mingine. Wala sio Mungu, miungu mingine. Haruni akawaambia hivi, fueni pete zenu za dhahabu, fueni mikufu yenu ya dhahabu. Ninaangalia watu hapa wengine wametia gold, si gold ya maana siku hizi kujua gold na nini ni shida. Maana leteni mikufu yenu, leteni pete zenu za dhahabu, leteni. Wakaleta. Nataka nikuulize swali, hawa watu walikuwa watumwa, walikuwa wamepata wapi hizi pete za dhahabu? Walipata wapi mikufu hii ya dhahabu? Kumbuka wakati karibu wanatoka, Mungu aliwaambia hivi, ninawapa kibali, nendeni kwa wa Misri mkadai mnachokitaka, na hawawezi kukataa. Na wakati huo Misri wamepigwa, wazaliwa wao wa kwanza wote wamekufa. Kwa hiyo kila walipoenda wakasema, nataka ng'ombe, unapewa, nataka dhahabu, unapewa. Ile miaka 400 ambayo walitumikishwa, Mungu akawarejeshea kwa sehemu. Kuna wakati wa hasara na kuna wakati wa Bwana wa kurejesha vile vilivyoharibika miaka. Ayayayayaya. Haleluya. Wakapewa mikufu ya dhahabu na Mungu. Mikufu hiyo hiyo ya dhahabu waliopewa na Mungu ndio sasa wanaitoa, wanatengeneza mungu mwingine. Unaweza ukawacheka, lakini ni mara ngapi tumeomba kazi na Mungu akatupa? Mara ngapi tumeomba waume na Mungu akatupa? Tumeomba wake na Mungu. Mara ngapi tumeomba fedha na Mungu akatupa? Halafu baadaye unashangaa mtu akishaolewa, mtu akishaoa, sasa anaanza kuabudu mume wake, anaanza kuabudu mke wake. Kwaya vipi? Mume wangu. Ya. Kwenye siezi vipi? Ha, mimi sasa nimeolewa. Wala hajazeeka. Yaani ameolewa jana tu, hawa kina nani hao? Utaona kwenye siezi hawaji tena. Ukimuuliza vipi, nimeolewa. Unamuuliza mtu, kwa nini uje kanisani? Niko busy sana. Yaani kazi aliyoiomba inageuka sasa. Mungu amempa kazi, Mungu amewapa mikufu, amewapa dhahabu, amewabariki, wanaigeuza baraka ya Mungu, wanataka kuiabudu. Unanielewa mpaka hapo mtu wa Mungu? Jamani amina watu wa Bwana. Wakatengeneza ile mikufu ikawa Mungu. Mungu akakasirika sana. Sana. Ukisoma mstari wa 10 inasema basi, yani Mungu amefikia mahali anaongea na Musa, anasema basi sasa niache. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema Moses leave me alone. Unajua ukikuta mtu anamwambia mwenzake leave me alone, yani kwa Kiswahili kizuri, achana na mimi, ujue wamegombana. Ukiona siku hiyo mama anamwambia baba nyumbani, achana na mimi, siku hiyo hapaliki hapo. Kuna shida. Mungu anamwambia Musa niache.
ili hasira zangu ziwake juu yao. Hakuna jambo ambalo Mungu analichukia sana kama pale ambapo mwanadamu anaanza kuabudu miungu mingine. Biblia inamtambulisha Mungu kama Mungu mwenye wivu. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Na ndio maana moja amri yake kubwa anasema niabudu mimi tu peke yangu. Unajua siku moja Mungu alikuwa anaongea na Wayahudi juu ya swala hili la kuabudu miungu mingine, halafu nabii yule akawa haelewi, sijui ni Hosea kitu namna hiyo. Halafu Mungu anamwamrisha Hosea, anamwambia kamuoe kahaba. Hosea anaenda na kahaba. Halafu sasa yule kahaba analala na wanaume wengine huko nje. Halafu Mungu anamuita, anamwambia Hosea, how do you feel? Unajisikiaje? Anasema najisikia vibaya sana. Anasema ndipo mimi Mungu ninavyojisikia vibaya sana wanadamu wanapoabudu miungu mingine. Hivi unaelewa kwamba unamwabudu Mungu mwenye wivu? Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Umwabudu yeye peke yake. Kazi sichukue nafasi ya kwanza. Umwabudu peke yake. Mume asichukue nafasi ya nini jamani? Ya kwanza. Watoto wasichukue nafasi ya kwanza. Mungu akakasirika sana. Na anawaambia hivi, achana na mimi. Nimeshakasirika na nataka niwaangamize. Halafu anamwambia Musa, nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Kuna watu huwa hawaelewi. Mungu anapokuonyesha tatizo la ndugu yako, binti kanisani, kijana kanisani, familia, sio kwamba anataka uwe mwandishi wa habari wa kuandika hizo taarifa kwenye Facebook, wa kupigiana simu. Mungu anataka uombe kwa ajili yake. Amina watu wa Bwana. No, hamjanielewa. Naomba nirudie tena. Inatokea ghafla unaona tatizo la mtu pa, halafu unastuka, unashangaa. Wewe unafikiri umepata news, umepata habari, lakini kumbe Mungu anasema hivi, nikiwa nimekasirika na akatokea mtu mmoja akasimama kuomba, ninaacha hasira yangu. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Ngoja nikusomee andiko, labda uweze kuamini. Ezekiel 22:30 inasema, atafuta, huyo ni Mungu anaongea, miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Leo nataka nikazie juu ya maombezi. Sielewi ni kwa nini Mungu alichokifanya ni kwamba hafanyi jambo lolote kama mwanadamu asipoomba. Ndio maana maombi ni muhimu sana. Maana yake nyingine ni kwamba tusipoomba hakuna kitu kinaweza kikatokea, lakini tukiomba Mungu anafanya. Anasema aliona uovu kwenye nchi na baadaye akawa anatamani auangamize, lakini akawa anatafuta mtu mmoja ili aweze kusimama mahali pake. Ninajua tu jambo moja, ukisimama unaweza ukabadilisha mambo. Unaweza ukambadilisha dada yule, unaweza ukambadilisha kijana yule, unaweza kumbadilisha mama yule, unaweza ukabadilisha familia ile. Kama unanielewa, piga kelele, sema haleluya kule juu, sijasikia makofi yenu. Jamani, amina watu wa Bwana. Haleluya. Kwa nini Mungu ni lazima mtu aombe ndipo ajibu? Kwa nini asijibu tu maombi? Kweli sina jibu la moja kwa moja, ila najua jambo moja, Mungu anajibu maombi. Wapendwa, Mungu anajibu maombi. Mungu anajibu maombi. Nasema hivi, Mungu anajibu maombi. Nasema Mungu anajibu maombi. Ukiombea familia yako, Mungu anajibu maombi. Ukimwombea mume wako, Mungu anajibu maombi. Ukimwombea mke wako, Mungu anajibu maombi. Yule kijana ambaye unamwona yuko kwenye hali mbaya sana, ukimwombea, Mungu anajibu maombi. Jamani, amina watu wa Bwana. Piga makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hili taifa, alafu wewe utakuwa mtu mkubwa sana. Musa hakufikiria kwamba nimepata habari za kutembea huko. Jamani, subirini muone hasira ya Bwana juu ya Israeli. Mtawaona watakavyopigwa, tapigwa na Mungu. Hapana. Musa akafanya maombezi. Tumesema maombi ni pale unapokwenda mbele za Mungu kwa ajili yako. Maombezi, unakwenda mbele za Mungu kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo Musa anakwenda mbele za Mungu sio kwa ajili yake. Nafasi yake mpaka hapo ilikuwa nzuri, ya kwamba nitakufanya uwe taifa kubwa.
angeachana nao wale watu angeangamizwa, na ukweli Mungu angefanya taifa kubwa, maana Mungu anaweza kainua taifa hata katikati ya mawe. Jamani, amina watu wa Bwana, amina watu wa Bwana. Lakini ukisoma mstari wa 11 hadi wa 13 utaona maombi ya aina tatu. Jambo la kwanza, Mungu amini Musa anamwambia Mungu ya kwamba hawa Wayahudi ni watu wako, tena umeshawatoa mbali sana kutoka Misri na sasa wako jangwani, kwa nini uwaue hapa? Unapomwona dada au binti amekuja hapa kanisani, hata kama mambo yake hayajakaa sawa, lakini nataka uelewe kwamba Mungu amemtoa mbali mpaka kumfikisha hapa. Jamani, amina watu wa Bwana, amina watu wa Bwana. Inawezekana hajafika Kanani, lakini ametoka mbali mpaka kufika hapa. Kuna watu wanatoka Nungwi wanakuja hapa, kuna watu wanatoka Chwaka wanakuja hapa. Hiyo ni ulimwengu tu wa kimwili, lakini katika ulimwengu wa kiroho kuna watu wametoka mbali sana. Wangekupa shuhuda zao, ungeheshimu ya kwamba angalau uko hapa na utafika kwenye nchi ya ahadi. Hivi unanielewa, mtu wa Mungu? Piga makofi kwa Yesu Kristo. Mungu anamwambia Musa ya kwamba kwa nini waangamize sasa, umewatoa mbali. Mwambie jirani yako, mimi ni mtu wa Mungu na nimetoka mbali sana, na nitafika kwenye nchi ya ahadi. Jamani, amina watu wa Bwana. Ndicho ambacho Musa alimwambia Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri? Jambo la pili, anawaambia hivi, Mungu unajua ukiwaangamiza hawa hapa wa Misri watafurahi sana. Ikatokea mtu wa Mungu ukashindwa, nataka nikwambie ya kwamba mbingu zinaomboleza. Mungu anakupenda kiasi kwamba hataki hata mtu mmoja apotee. Biblia inasema hata kukawia kwa Yesu ni kutokana na upendo wa Mungu, kwa sababu hataki hata mwanadamu mmoja apotee. Kwa hiyo anapopotea mtu, anaporudi nyuma mtu, anapoanguka mtu, mbingu inasikitika, mbingu inaomboleza, malaika wanaomboleza. Jamani, amina watu wa Bwana. Lakini kuna mahali wanafurahi sana, kule jehanamu. Kwa hiyo Musa anamwambia Mungu, anasema kwanza, Mungu, watu hawa ni watu wako, umewatoa mbali na wataingia katika nchi yako, usiwaangamize. Lakini mbili, wa Misri watafurahi sana, watasema amewatoa kuwatenda uovu ili awapate kuwaua mlimani. Jambo la tatu anamwambia, lakini Mungu kumbuka ulimwahidi Ibrahimu, Isaka na Yakobo ya kwamba wataingia katika nchi ya ahadi. Ukiwaua hapa, maana yake ile ahadi yako haitakuwa kweli. Siku moja tulisisitizana hapa, tunapomkumbusha Mungu ukweli, Mungu huwasahau, tunajikumbusha wenyewe, tunainua imani yetu ya kwamba Mungu ulisema hivi. Kwa hiyo Musa alipokuwa anaomba, alikuwa anaomba kwa kujiamini ya kwamba lazima Mungu atajibu maombi, kwa sababu ukiomba sawasawa na neno lake, Mungu lazima ajibu. Jamani, amina watu wa Bwana, amina watu wa Bwana. Kwa hiyo maombi yetu lazima yawe grounded kwenye neno la Mungu. Na ndio maana alipoomba hapo tu, Mungu hakuwa na kigugumizi. Biblia inasema na Bwana akaughaili ule uovu aliosema ya kwamba atawatenda watu wake. Neno hili kughaili lilikuwa lina maana kuacha lile ambalo alipanga kulifanya. Alikuwa amepanga kuwaangamiza, lakini sasa anaghaili, anaacha, anabadilika. Maombezi yana uwezo wa kumfanya Mungu aghaili, ya kusima hasira ya Mungu. Jamani, amina watu wa Bwana, amina watu wa Bwana. Mwambie jirani yako, tafadhali naomba uniombee, tafadhali usichukue habari zangu, ila zipeleke kwa Mungu. Mwambie usizipeleke kwenye FB, zipeleke kwenye FB ya Mungu, kama anayo FB. Mungu ana face page. Praise the Lord. Jamani, amina. Hivi unaweza ukampigia Mungu, mimi najisikia raha sana, sijui kwa nini. Unaweza ukampigia Mungu makofi ya shukrani. Mungu anasema hata asubuhi ya leo, ninatafuta mtu ambaye atasimama kwa ajili ya binti yule, kwa ajili ya kijana yule, kwa ajili ya baba yule, ili nisimwangamize. Kwa sababu Mungu anasema ni kawaida yake, akiwa amepata hasira na mtu, halafu mtu mwingine akasimama akaomba, Mungu huwa anaghairi. Tunataka leo Mungu aghairi kufanya mambo ambayo yakusudia kuyafanya kwa ajili ya watu ambao Mungu atatupa majina yao. Nataka tuzame katika roho, Mungu atupe majina ya watu ili Mungu aghairi. Sema amin.
amina. Sema amina watu wa Bwana. Hata leo Mungu anamtafuta akina Musa, wanawake na wanaume. Wale ambao watachukulia mambo serious na kuyapeleka mbele za Bwana. Lakini watu hao wana sifa gani? Sifa ya kwanza, huwezi kuwa mwombezi kama wewe ni mtu binafsi. You cannot be an intercessor if you are selfish. Huwezi kuwa mwombezi kama wewe ni mbinafsi, unajifikiria wewe tu. Kama Musa angejifikiria yeye, asingewaombea. Maana Mungu alimwambia, ninawaangamiza hawa na wewe ninakufanya uwe taifa kubwa. Lakini akasahau privilege yake, akasema hapana Mungu, achana na swala la taifa kubwa. Mafanikio yangu hayana maana yoyote kama wewe hujafanikiwa. Baraka zangu hazina maana yoyote kama wewe hujabarikiwa. Utaonaje ukifika mbinguni halafu unaangalia yule rafiki yako huko naye, mlikuwa mnaimba naye kwaya huko naye, yule ambaye mlikuwa pamoja huko naye, mke wako hayupo, mme wako hayupo, mtoto wako hayupo. How do you feel? Utajisikiaje? Ndicho Musa anachokiona, anasema achana na mimi Mungu, nataka hawa wote tuingie nao katika nchi ya ahadi. Nataka tukifika pale tutafutane. Kaganga yuko wapi? Oh, Johnny yuko wapi? Maria yuko wapi? Joyce yuko wapi? Jamani, amina watu wa Bwana. Halafu tutaambizana tumevuka. Nilikuwa jeshini bwana, wakati wa vita ya Uganda. Kuna wakati mnashambuliwa sana, halafu mnatawanyika kile na kimbia huko na kimbia huko, halafu baadaye mnapokutana unamwona, ah, Solomon upo? Sema ulipo. Na wewe upo? Ah, nani yuko wapi? Msipomuona mwenzenu mnasikia vibaya sana sana. Mwambie jirani yako, hivi utafurahi kweli kwenda mbinguni bila mimi? Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina watu wa Bwana. Huwezi kuwa mwombezi kama wewe ni mtu mbinafsi. That is number one. Kwa sababu maombi ni wewe, lakini maombezi unaombea mtu mwingine. Ni pale ambapo wakati mwingine unasahau tabu zako kwa ajili ya jambo ambalo unaona ni kubwa sana kwa mtu mwingine. Ni pale ambapo unafunga na kuomba, si kwa sababu wewe huna matatizo, lakini unamwombea pastor, unamwombea mzee wa kanisa, unamwombea binti fulani, unamwombea mama fulani. Ulisikia familia fulani inaenda katika mapambano na kana kwamba ndoa yao inataka kuvunjika. Badala ya kupata habari, wewe unazama, unasema Bwana, ninaomba ndoa ili sivunjike, maana kuachana sio mpango wako. Mungu, watoto watateseka. Ninakataa, ninakataa. Mungu anatafuta watu kama hao. Halafu ngoja nikwambie, ukianza kushughulika na mambo ya wengine, Mungu ni waajabu sana, anashughulika na mambo yako. Anashughulika na mambo yako. Anashughulika na mambo yako. Hallelujah. Mbili. Huwezi kuwa mwombezi kama wewe huwapendi watu na una moyo wa kuhukumu. Kwa sababu unapomwombea mtu kwamba umeona tatizo. Musa aliona wale jamaa, hata yeye alikasirika sana. Anarudi anakuta jamaa wamechonga kandama. Halafu anamuuliza Yoshua, Yoshua, ni nini kilichotokea? Yoshua naye anasema uongo. Anasema hivi, unajua hawa jamaa bwana, si unawajua mioyo yao migumu? Waliniambia nipe dhahabu na nini na nini, mimi nikachukua nikazitupa kwenye moto, halafu ghafla pa kandama kakafanya nini? Kakatokea. Ni kama anataka kumshawishi Musa ya kwamba hata hii ndama yenyewe ni muujiza. Lakini ukweli ukisoma mstari wa 4 unasema alichukua chepeto akachonga. Alitengeneza. Kwa hiyo Musa aliona tatizo, aliona shida. Na alikuwa anaona Mungu ana haki kabisa ya kuangamiza, lakini kwa sababu ya upendo wake kwa watu hawa na ile hali yake ya kutokuhukumu, akasema Bwana, naomba ughairi. Wakati fulani hapa tuliambizana kwenye baraza la wazee ya kwamba mwaka huu usipite kama mzee asipoleta mtu kwa Yesu. Na tukapatana wenyewe tukasema ikifika mwishoni mwa mwaka mzee hajaleta mtu kwa Yesu,
anajiuzuru uzee. Wao wakapatana nikamwambia mimi mchungaji hapana kwa sababu sasa mimi nikijiuzuru naenda wapi? Nyinyi ni sawa. Hoyo ikapangwa namna hiyo. Sasa mwaka huo na mimi nikamleta rafiki yangu mmoja, wengine wanamfahamu. Sitaki nimtaje jina. Huyo mshirika alinisumbua. Maana sharti ilikuwa umle, abatizwe, ajazwe roho. Kwa hiyo mimi nikampata jamaa mmoja askari wa jeshi. Nilipata kazi ya kulea hapa. Lea na wewe. Baadaye akakaa sawa bwana. Akawa mwinjilisti. Sasa shida yake ilikuwa kila siku alikuwa kuja ofisini, ananiambia kwa nini ule hujamfukuza? Mbona amekosa nini? Angalia alivyonyoa. Sikuwa ananijia, muone wa viongozi wako wa sifa, nguo amepasua huko ni maana nini hali? Yaani sasa amekuwa mkali kuliko mimi niliyemleta kwa Yesu. Nikamwambia ni sawa, kama unaona tatizo liombea. Ananiambia mambo mengine sio ya kuombea, mambo mengine ya kuchukua hatua. Na yeye akawa anasoma yale maandiko ya Agano la Kale makali makali tu, wala asome maandiko ya rehema. Wewe unafahamu Mungu alipasua ardhi watu wakazama? Sasa mama nikaa namwambia Mungu ni wa rehema pia, Mungu ni wa huruma. Unapotoa rehema kwa mtu mwingine, kuna siku nyingine nawe utahitaji hiyo rehema. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Kwa nini tunawasamehe watu wengine? Kwa sababu kuna siku na sisi tutapaswa kuomba msamaha. Amina. Basi tukawa tunaenda naye hivyo hivyo, mwinjilisti mkali, mimi ndio nikawa natubu kwake, na nisameheni, waache tu waendelee na wavumilia mimi mchungaji. No. Lakini kawa namkumbusha, unahitaji rehema. Akasema ukishaokoka unatakiwa kusimama. So na yumba. Bwana, siku moja bwana nikapigiwa simu. Halo, hapa kituo cha polisi. Polisi tena nini? Anasema kuna kijana wako mshirika wako anaitwa fulani. Ndio yule yule. Anasema yuko hapa ndani. Kafanya nini? Alikuwa amekunywa kampiga mtu kichwa. Nikasema unajua wakati mwingine masomo hayaingii mpaka ulikute. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Tukikwambia unahitaji rehema hutaelewa mpaka siku unaihitaji hiyo rehema. Kwa hiyo nikaenda kituo cha polisi. Namwambia mtakatifu. Vipi? Anasema mchungaji, naomba rehema tu. Okay. Unaomba nini? Yaani mimi naingia pale nataka nikambia tusitubishane kituo cha polisi, hebu simama. Mimi huyu. Nikaenda hospitali. Kumwangalia mgonjwa aliyeumizwa. Nimekuta wazazi wakali kama nini. Huyu ndio nani wako? Naambia mwanangu. Hebu kulia mimi wewe. Lakini nasema ni nani jamani? Mwanangu. Mwanangu. Mwanao mlevi. Taratibu. Ana shida gani ndugu? Kwa dawa lipa pale gharama za matibabu na nini na nini. Yule mzee akasema unaonekana babake, wewe mtoto angekuwa mstaarabu kama babake hivi. Basi sisi tumemsamehe bwana. Tukarudi tukamtoa, tukakaa naye ofisini. Nikamwambia hivi, ondoka kanisani. Baba nahitaji rehema. Wewe si utaki kutoa rehema? Jamani, mimi na watu wa Bwana. Wewe si kumwombea mtu kama huna upendo na huna spirit of judgment. Huna roho ya kuhukumu. Ni pale ambapo unamuona mtu kwa jicho la Mungu. Mungu hataki hata mtu mmoja apotee. Hata kukawia kwa Yesu Kristo ni kwa sababu anatamani kila mwanadamu amgeukie yeye. Unaweza ukasema amina nyumbani mwa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Shida ya Yona ilikuwa ni nini? Hakuwapenda watu wa Ninawi. Hata Mungu alipomwambia akawahubiri, alikataa kwa sababu hakuwapenda. Na baadaye akatumbukizwa kwenye tumbo la samaki. Alipofika alihubiri injili ya haraka haraka kwa hasira. Ninawi msipoangamia shauri yenu, msipotubu mnaangamia kwa herini. Mmesikia eh? Mungu mimi nishawaambia. Injili hiyo hiyo majamaa yakatubu, yakavaa magunia kuanzia mfalme
Mungu akaghairi. Sema amina watu wa Bwana. Mungu akaghairi. Maombi yanamfanya Mungu aghairi. Yona akawa amekaa kwenye mti analia. Mimi Mungu nilijua tu, ndio maana mimi sikutaka kwenda. Nilijua utawasamea watu. Yaani unaona majitu maovu kama yale unayasameeje? Mungu akamwambia ngoja nikufundishe kwa vitendo. Alikuwa amekaa chini ya mretemu, kulikuwa kuna jua kali sana. Mungu akaleta mdudu akala ule mretemu chini, na mara ukakauka, akaanza kulalamika. Sasa Mungu, kwa nini umeukausha? Akasema, "Ah, hao pia ni watu wangu." Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Jambo la tatu, huwezi kuwa muombezi kama huna uhusiano mzuri na Mungu. Ukisoma Kutoka sura 33 mstari wa 11 unasemaje? Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu anasemavyo na rafiki yake. Huo ndio ilikuwa kiwango cha juu cha uhusiano wa Mungu na Musa. Ikitokea umegombana na baba yako mzazi, na sasa huwezi, amekufukuza, hataki kuongea na wewe, unakwenda kwa baba mkubwa. Lakini kama huyu baba mkubwa walishagombana na baba yako, hawaongei, hawezi kukusaidia. Unatakiwa uende kwa mtu ambaye ana uhusiano mzuri na baba. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Kwa hiyo huwezi kuwa muombezi kama wewe ni mbinafsi. Mbili, kama huna upendo. Lakini jambo la tatu, kama humjui Mungu, moyo wa Mungu ukoje?